Mimi naitwa Profesa Jay, wanapenda kuniita heavyweight, ni hip hop artist kutoka Bongo Dar es Salaam Tanzania. Au sio bana, na represent Bongo flavor to the fullest. Na bongo la furaha kufika for the very first time in London. Na nashukuru niko katika sherehe hizi za miaka 50 ya uhuru wa Tanzania. Kitu kikubwa ni kwamba namshukuru Mungu nilichaguliwa kuwa balozi mkuu wa malaria pale Tanzania, nikitumia kipaji changu kuamsha Watanzania wawe aware na ugonjwa wa malaria ambao unawaua sana watoto chini ya miaka 5 na kina mama wajawazito na vitu kama hizo. Na tulikuwa na mheshimiwa rais kule Tanzania tukiendeleza kampeni za zinduka na vitu kama hivyo, na nilibahatika kwenda New York kule headquarters kwenye malaria na umoja kujifunza zaidi na vitu kama hivyo. So mimi na wasanii wenzangu tuko takriban mabalozi 9 wakiwemo kina Diamond na watu wengine kina B12, kina Fid Q, kina nani. Tunajaribu kutumia vipaji vyetu na kujulikana kwetu kuweza kuamsha Watanzania wajue kwamba ugonjwa wa malaria upo na pia unatibika, tunaweza tukauepuka na kumaliza kabisa ugonjwa wa malaria. Mpaka mwaka 2015 tunategemea Tanzania isiwe na malaria, na Tanzania bila malaria inawezekana. Inakuaje? Mambo vipi? Tuendelee tusiendelee? Oh! Tunaenda kama mbie. Hona jisi na hupenda. Sina kama mapenzi bado. Omo mbie saya. Omo mbie wala upende wachache nani. Sina wana zaka kwa tafadhali. Kisha pewa wana potea. Wene na mbie ajiadhali. Najua njema na umea. Sisi kama wasanii wa Tanzania tuna mambo mengi ambayo tuna miss, lakini kitu kikubwa ni kwamba nashukuru kuona sasa muziki wa Tanzania unaweza kufika sehemu mbalimbali duniani. So cha msingi na cha muhimu ni kuomba watu wote wa Tanzania waweze kusupport wasanii wao wa nyumbani, kwa sababu tunafanya kazi nzuri na inaeleweka worldwide. Lakini pia umoja kwa wasanii ili tuweze kutatua matatizo yetu ni kitu cha msingi sana. So kwanza tukiwa na umoja wa wasanii wa Tanzania, tunaweza tukafanya muziki wa Tanzania ukaenda mbali zaidi na mbali zaidi. So kwa pamoja sana watu wangu, bwana tuibuke kwa wingi sana, tusherekee miaka 50 pamoja. I salute you.